Kama mambo yakiwa magumu basi wataishirikisha serikali, na mapema tumemsikia naibu waziri wa michezo Mwana FA, yeye amesema kwamba wana imani na maamuzi ya rais wa shirikisho la soka la mpira wa miguu, na wao watamuunga mkono kwa sababu amefanya makubwa kwenye soka letu la Tanzania. Hii imewaibua wananchi wa Young Africans, wanaamini kwamba hili jambo pengine labda limepelekwa kwenye ngazi ya kiserikali. FIFA inasemaje kwenye hili? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Justin Case ndiye ambaye atatupitisha kwenye kile ambacho kimezungumzwa na Mwana FA, lakini tutaangalia kanuni za FIFA zinasemaje. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni L Media. Asante kwa wote tayari ambao mmesha subscribe. Twende kumsikiliza Justin Case. Brother, vipi? Asante, namshukuru Mungu. Yusuf, uko poa? Yeah, poa sijui. Safi. Wa Tanzania na kote ulimwenguni wanatakiwa waendelee kufahamu kwamba hizi taarifa, hizi habari na kona zote zinazohusiana na michezo, LM Media ndio sehemu sahihi. Na aliongea hili kwa msisitizo kwa sababu tunapenda tuone watu wakisubscribe channel yetu ya LM Media, wakishare kwenye groups WhatsApp zao, waendelee kuwa mabalozi kwa sababu mambo mengi mazuri yanakuja. Saa hii tunadonoa, lakini tafika kipindi watanufaika na hizi taarifa na uchambuzi kama huu jadid. Utakuwa kwa siku kama dozi, asubuhi, mchana na jioni. Kwa sababu tunaomba kwa hekima kubwa, utashi, lakini kwa unyenyekevu wa hali ya juu, tunaomba usubscribe, jaribu kushare hiyo linki, watu wajaribu kusubscribe, gonga alama ya kengele, na kuahidi hautakuja kujutia kwa nini unafuatilia LM Media. Tukija kwenye hoja yako, mimi siku zote unanifahamu Yusufu, si mtu ambaye anapenda kuzungumzia watu. Mimi napenda kuzungumzia vitu, lakini vinavyohusiana na michezo, hususan kama sasa tunazungumzia football. Ni kweli kulikuwa na hizo taarifa ambazo kwangu hazikuwa rasmi, kwa sababu sijaona hiyo taarifa kwamba sasa tunalipeleka jambo kwa serikali, lakini nilimsikia mzee Mguto, si ndio? Akionekana wazi anatamani hili jambo liende kwenye upande mwingine. Lakini imetoka taarifa tena kwamba watu wanadai tuna mambo mengi ya msingi sasa hivi, na kwa sababu siku zote tunajinasibu kwamba mpira hautaki kuingiliwa na mamlaka za serikali, na tunafahamu baadhi ya nchi ambazo hapa Afrika zilijaribu kufanya hivyo, kilichowatokea wamekiona. So mimi naamini hii ewala hii ya kusubiri hekima, utashi, busara, ushauri kutoka juu ufike ukomo, na ukomo wake ni kusimamia sasa yule mwenye makosa, makosa aadhibiwe, either Yanga, either Simba, either bodi ya ligi, either kuna kiongozi ndo alianikiza kwa ukubwa wake kwenye hiyo bodi ya ligi au shirikisho. Yoyote aliyehusika awajibike, serikali ibaki na kwanza. Huu mwaka tuna mambo mengi sana. Mwezi Juni hapa tutaingia kwenye bunge la budget. Focus yetu itakuwa ni hapo, kwenda kuona taifa letu linaelekea wapi. Lakini tukitoka hapo zinakuja kura za maoni maeneo tofauti ya vyama tofauti. Tukimaliza hapo tunakuja kwenye uchaguzi mkuu ambao utahusisha madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar na baraza la wawakilishi. Tuachane na hizi mbilinge za kusubiri matamko na ushauri kutoka juu. It's time kwa kila mtu kusimama eneo lake. Nyinyi LM Media mmekuja hapa, mmechukua content kwa kuhakikisha kwamba jukumu la mtazamaji na mfuatiliaji wa LM Media, yeye anatakiwa yale maudhui yenyewe ambayo ndo content. Mimi kama mchambuzi nitatoa maoni yangu, nitachambua, nitaishia hapo kama mchambuzi. Kwa haya ndo maoni yangu. Kama tunahitaji tuendelee kupaa pale tulipofika, ambapo tunaamini kwamba ni ligi namba 4 kwa ubora na mafanikio yote yanayozungumzwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, it's time
kila kitu kisimame kwenye mstari wake. Wengi tuna makosa, wengi tumewahi kosea, lakini sasa ni muda aidha wa kupunguza makosa au kuendelea kuachana nayo. Nadhani hapo ndo maoni yangu kwenye hilo. Turudi kiufundi. Hiki ambacho kinaendelea kwa Young Africans kiwafanyi walau labda wachezaji kuwa confuse wachezaji kwa hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. That's the meaning of professional football. Yaani ukishasema neno professional, kwa mimi nimetoka kwenye reli uchambuzi wangu? Au kuna mtu kwenye LM Media mpaka sasa hivi ana viewers wa kwangu? Wale viewers wanafikia subscribers walioko kwa LM Media? Kila mtu asimame eneo lake. Yes. Mimi niwahi sema hapa, kuna watu wengi tu ambao wapo kwenye shughuli hizi, kuanzia wachezaji wa kwanza. Yule anaitwa nani yule mchezaji wa Simba yule alioshindwa yule SGR. Joshua Mutale. Niliamini sana, nilitarajia mengi sana makubwa, na niliwaambia watu yule na mimi na perform sana kwenye ligi hii kuliko yeye. Watu wakawa wanielewi. Sasa nakuuliza wewe, kwenye ligi hii mimi na Joshua Mutale nani ana faida kwenye ligi hii? Wewe una faida. Faida yangu mimi ni ipi? Kwenye kiutendaji, katika kulielezea pia soka, kuna faida kuliko hata yeye kile ambacho jukumu lake ni kucheza, ameshindwa. Na ndio maana ameshindwa kuwa kiongozi, mchezaji wa kikosi cha kwanza. Imani na matarajio ya watu wa Simba na wadau wa soka nchini, mmoja wao mimi, niliamini yule ni hatari na nilimuongelea positively. Lakini nilivyomuona mechi nikaambia watu nishikwa uchawi. Nilimuongelea vizuri 3 weeks. Nazungumzia siku zaidi ya 20. Lakini nilimuona siku moja tu, nikasema huyu ni hasara Simba imepata. Kwa hiyo kiongozi wa bodi akae kwenye eneo lake, asimamie kanuni na utaratibu uliowekwa. Kiongozi wa klabu akae kwenye eneo lake, asimamie katiba waliojiwekea na muongozo wa kuiongoza klabu yao. Lakini tukiendelea kwenye swala la mchezaji, na uwanjani aweke jukumu lake, ambapo wewe umeona kwamba leza likawatoa kwenye reli wachezaji wa klabu ya Yanga kwa hiki ambacho kinaendelea. Mimi naamini, kwa sababu tunaamini wengi ni professional, hata wale loko sasa hiyo wameimprove huku juu. Kwa mimi naamini kila mtu atasimama eneo lake na hakuna ambacho kitaingilia kati. Yes. Ili kulimaliza hili, mtazamo wako wewe, itumike tu busara ama kanuni ifanye kazi? Maana mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Busara, utashi, hekima, hizi ni hiari, sio utaratibu. Sasa mimi siwezi kumfundisha mtu atumie hiari. Si hapa nimeeleweka? Lingekuwa ni wajibu au ni kanuni au sheria au taratibu, ningeanikiza zifuatwe. It's time sasa pa kusema kwamba kuhalalisha mapungufu tulionayo. Tulikuwa tunatumia busara, hekima, yes. Sasa naona kama inaendelea, kwa sababu kuna siku tena mtu atakwambia mbona ile ya mwisho ilikubalika, why not this? Kwa sababu naye atakosea kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Inaweza kama makosa kabisa ya kitaalamu kibahati mbaya. Tumalize hili. Tukafinye kidogo nywi. Yoyote yule. Yaani kama ni wajibu wa bodi uwajibike. Kama ni Yanga wawajibishwe. Kama ni Simba wawajibishwe. Na tusitetee. Sisi wengine huku klabu zingine tumeona watu wanaongeongea kutoa ushauri. Tuache ya mambo ya kutetea. Vinaendelea hivi. Tupunguze jamani hisia. Wote tuna hisia. Tujaribu basi kujifunza kutumia uhalisia. Tukue. Hatuwezi kusema kwamba mbona hili liliruhusiwa. Kwa tunaanikiza makosa kwa kosa la zamani. Hapana. Tutamaliza lini? Tuonyeshe mfano afu tuseme tulikuwa tumezoea tukaacha kwenye hili. Kwa sasa tuendelee kuacha. That's it. Yeah. Brother, shukrani sana. Barikiwe sana LM Media. Yes. Ni Justin Case ametupitisha kwenye kile ambacho wengi mlikuwa mnajiuliza. Tumeelewa sasa, kumbe FIFA wapo macho na ipo mifano wazi ya wale ambao soka lao walishirikisha serikali, FIFA wakapiga bani ikiwemo majirani zetu Kenya. Sasa tunasubiri majibu gani ambayo yatakuja. Huku Young Africans wakiwa na misimamo yao ile ile, bodi ya ligi nao wana misimamo yao, lakini Wallace Karia anaendelea kufanya interview kila kukicha. Sisi tutaendelea kukujuza yale mengi ya michezo kwa sababu tupo naye brother Justin Case. Uzuri wa Justin Case kwenye siasa yumo, kwenye football yumo. Kwa kila ambacho ndo nitawaua. Umo kwenye siasa?
Yaani kwa wewe ambaye unatufuatilia LM Media unamfahamu Justin Kesi, yes. Ukiamini ni mchambuzi mzuri wa michezo hususan football. Yaani siasa ndo nilipozaliwa. Kuanzia baba na mama. Yaani wamekuja hapa nchi hii haina uhuru, wamekuja Dar. Wamekuja Dar es Salaam, hakuna nchi haijapata uhuru na wamehudumu kwenye serikali hii kwa kiwango cha hali ya juu hayo maeneo. Kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa ndo nilipozaliwa huko. Ndio maana leo nilipomsikia naibu waziri nikasema ili la brother Kesi. Sasa ile pale unategemea kwamba mwana FA angeenda pale aseme Karia amekosea. Karia ana mazuri mengi ameyafanya. Yes. Rais Wallace Karia mengi katika uongozi wake kwa sababu sana timu na safu nzuri. Yes. Watu hapo mmoja ambao wameshiriki, hata nyinyi LM Media na mimi nimeshiriki, yeah, kuhakikisha tunafika pale tulipo. Hiki hata wewe unayetazama LM Media umeshiriki kuipush ligi yetu. Tungeitupa hii thamani isingekuwa nayo. Yani hata wewe ndo mlaji namba moja, wewe ndo mteja namba moja wa ligi hii. Kwa hata wewe pia una mchango. Yes. Sema amekuja wakati mzuri, vitu vimekaa vizuri, yeye anasimamia tu yale maono na muendelezo. Yeah. Umeelewa eh? Yeah. Lakini haijaandika kwamba mtu aliyepatia asikosolewe, no way. Hata huyo hayati baba wa taifa, yeah, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeah, alituambia chukueni yaliyo mazuri yangu, yeah, yaliyo mabaya achaneni nayo. Kwa hiyo kwa sababu tu wewe umepatia, umechukua makombe, umetupeleka AFCON, umefanya sijui nini, kwa hiyo tena ukifanya hivi sawa. Leo hii anatuambia vyombo vya habari tulivyobakia Dar, sisi sijui nini. Mzee Karia wewe vipi babu? Utatuachia mpira wetu kwa staili hiyo haiwezekani, na tunaendelea kupambana. Sio kauli ambayo kiongozi anaweza kusimama akasema. Nimehoji pale. Hizi kuna anawashauri kweli? Haya maneno kweli mnashauriana kama taasisi ili ukitoka sehemu kaongee? Sio maneno ambayo ni mazuri. Hakuna anaweza kuyafurahia, ila tu amna mbaye angeweza pale kwenye ule mkutano kumkosoa pale live. Umeelewa eh? Yes. Lazima tuwe hivi. Tuna mapungufu wote, tujitahidi kupunguza. Ndimi hizi sio nzuri kwa sababu ndimi ni neno. Mimi Mkristo, Mkatoliki. Yes. Naamini neno ni mbegu unaipanda na kwenye hilo neno linaumba. Yeah. Yes. Shukrani sana. Ya, ubarikiwe sana. Yes, asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe LM Media, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe ni wakati sahihi wewe kusubscribe ili kuyapata yale mengi ya michezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.